تفكيشة فيديو يا رب من 30 تو او 20. Tuna rekodi za dakika tano tano kama ambazo utamwelekeza huyu, basi tuondoke. Hapo hapo mwache, nataka kwanza atulie hivyo hivyo. Tumerekodi nyingi akiwa ametulia. Hiyo dakika ngapi? Moja. Na sekunde? 45. Ikifika dakika mbili njoo urekodie, hii kuna mtu amelipia. Nataka nimtumie.